Ni sawa. So hizo ni strategies. Wacha waendelee. Tuliitisha tukasema tunataka EAC wakuje. Ni kweli? Kweli. Na walisikia sauti yetu. Jana tulikuwa na mzee Sudi. Tukitembea. After mkutano hapa. PS wa Kenya wa EAC anaitwa Dr. David Desai. Alinipigia simu na nikaonyesha Sudi, nikamwambia ona mkubwa anapiga simu. Tuliongea na yeye for 8 minutes. Na after hiyo simu nadhani ndio ambassador aliamrishwa wa Kenya atoke huko akuje hapa. Lakini tuli request PS. Tuliamrisha PS tukamwambia sikuamrisha, tulim request tukamwambia ajaribu akuje. Manake akikuja hapa kuna inchi ngapi? Kuna inchi ni tano, si ndio? Kuna Kenya, Uganda, Somali, Eritrea. Manake ni PS wa EAC Kenya. Delegation yake kama PS wa EAC ambapo akikuja inchi nyingine na anajua ile shida iko hapa ni ya East Africa, lazima atakuja na viongozi wa East Africa. Lazima. Hiyo ni lazima, hawezi kuja peke yake. So tulielewana na yeye tukam request akuje. Na leo nitaongea na yeye, nitawasiliana, nitampigia simu. Manake najua pia alibriefiwa pande ile. But nitampigia simu huko tulitoka usiku singeweza kumuongelesha. Nitampigia simu na pia ni brief. Nimwambie sisi tuko vile vile. Tunangoja EAC ifike. Ni kweli? Jambo la pili. Secretary General wa EAC anaitwa Bwana Peter Mathuki. Jana alipigia journalist, walicommunicate na journalist moja wa EABC. EABC inaitwa East African Business Council ambaye yuko Kampala. Na akamwambia nitafute, na alinitafuta nikaongea naye kwa simu. Na alinihakikishia kwamba EAC wako pamoja nasi. Kwa hivyo, sauti yetu tayari imesikika. Sauti yetu tayari imesikizwa. Kwa hivyo, tukae hivyo mpaka next week wajilete wenyewe. Ni kweli? Kweli. Wajilete wenyewe. Manake ikifika ni hii.